Efeso 6:10. Efeso 6:10. Kama una Bible twende Efeso 6:10. Kama una Bible twende Efeso 6:10. Umefika? Haya, 1, 2, 3. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Bwana huyu ni nani? Na katika uweza wa nguvu zake. Ili mtu aweze kuwa hodari katika yeyote, ama katika huyo Bwana ambaye unatakiwa kuwa hodari katika yeye, lazima mtu huyo ajiridhishe uwezo alionao. Lazima ujiridhishe juu ya uwezo alionao huyo mtu ambaye umeamua kumtumainia. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye umeamua kuweka tumaini lako kwake, kutumainia uwezo wa mkono wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake utakuwa hodari kwa huyo, utakuwa na ujasiri, utakuwa na uhakika wa usalama ikiwa unajua uwezo alionao huyo mtu kukusaidia ama kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaposema tuwe hodari katika Bwana, lazima kwanza tumchunguze huyu Bwana, tujue uwezo alionao kutuokoa, uwezo alionao kutusaidia, uwezo alionao kutuweka salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anapozungumzia habari yetu sisi kuwa hodari katika Bwana, anazungumzia tusisahau, lazima tuzingatie uwezo alionao, na ndio maana anasema nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Uweza ni uwezo alionao, nguvu ya kuweza kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya kuweza kukutana na kutatua haja zako, shida zako, mahitaji yako. Ana uwezo gani wa kukusaidia? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuwe majasiri katika huyo Bwana Yesu, lazima tujaribu kumlinganisha na kumfananisha na wale ambao watu wengine wanatumainia, wanawategemea. Kwa sababu unapotafuta msaada, unapotafuta ufumbuzi wa jambo lako, kuna watu watakwambia nenda kwa mganga, kuna watu watakwambia nenda kwa daktari, kuna watu watakwambia nenda kwa mchungaji, kuna watu watakwambia nenda kwa fulani. Utafika kwa mchungaji, atakwambia tatizo ili liishe lazima utoe 1,500,000. Sasa ukishakutana na mchungaji kama huyo, huwezi kuwa hodari katika yeye, kwa sababu yeye siku ukiishiwa pesa hatafanya, hautasaidika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tulinganishe misaada ambayo inatoka kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, inayotoka kwa watu, misaada inayotoka kwa wakuu, tulinganishe na msaada unaotoka kwa Bwana Yesu, msaada unaotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimehudumia watu wengi, wengine wako, wengine wanakuja na kuondoka, lakini unakutana na kuambia bana, nimetumia pesa nyingi, lakini tatizo halijafanyaje? Halijaisha. Nimetumia pesa. Anatumia pesa hospitali, majibu yanakosekana. Anatumia pesa kwa waganga, majibu yanakosekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hospitali anakosa majibu, kwa waganga anakosa majibu. Anasema ngoja nikajaribu kwa Yesu. Siku moja nikamuuliza ndugu yangu mmoja, nikamwambia bwana, wewe sasa unaonaje kwa changamoto ulizopitia? Unaonaje ukimwamini Yesu?
Bwana awe mwokozi wa maisha yako, yeye na uhakika naye atakuvusha. Akasema sasa hivi naamua kumwamini Yesu kwa sababu sina cha kupoteza. Hana cha kupoteza. Lakini nilipojaribu kutafakari kauli yake nikagundua ameshapoteza yote akiwa kwa waganga. Yaani amepoteza kila alichokuwa nacho akiwa kwa nani? Kwa waganga. Maana amekuja kwa Yesu kashaisha. Kashaisha, yaani anasema hapa sasa make pesa hana, mali hana, kazi hana. Sasa bora hata aende kwa huyo Yesu, kwa sababu hata akienda hana cha kufanya, hana cha kupoteza. Alikuwa mlevi, sasa hana pesa ya kulewa. Alikuwa mtu wa vimwana, sasa hana pesa ya kuwapa vimwana, maana vimwana nao bila pesa hawapatikani. Akasema wacha niende tu kwa Yesu, sina cha kupoteza. Lakini mwingine, ndugu yangu, ana mtoto wake alipata matatizo akiwa mdogo. Mtoto akienda shule anaanguka, hawezi kusoma. Sasa mmoja katika familia aliyekuwa anajua habari hizo akanipigia, akaniambia, hivi wewe unakuaje na amani, na wewe ni mchungaji na mtoto wa kwako mwenyewe wa ndugu yako anateseka? Nikasema jamani, mtoto gani? Fulani. Kaambia mimi sina habari. Anateseka sana. Mimi nikapiga simu. Habari za huko nzuri, vipi mtoto? Nimesikia hivi na hivi. Akasema kweli. Nikasema basi, hebu huyo mtoto mpakie kwenye basi aje. Nikabidhi huyo mtoto. Bwana Yesu atamponya. Akasema sawa. Akamchukua mtoto akampakia kwenye, wakati mimi namwambia nete kwa Yesu, yeye alishapata taarifa za mganga Dar es Salaam. Nikapiga simu. Nikasema siku pesa zikiisha utamleta. Sasa hivi amleti kwa sababu mna pesa. Sasa pesa siku zikiisha utamleta. Wakapambana, wakachangishana pesa, wapeleka huko na huko, share, akala hela kweli. Mwisho pesa zikaisha, wakaanza kukopa kwa mganga. Wanadai wana mganga wamekopa. Na mimi nilipopata hizo habari, niliposema hivyo nikakaa kimya. Walipochoka wakanipigia simu. Bwana, sasa tunataka tumlete. Nikasema sawa, mlete. Akaja hapa. Amehudumiwa hapa, amepona, amesoma, amemaliza masomo yake. Bwana Yesu apesi. Bila mia. Hakuna aliyesema mchungaji, sasa mtoto wa ndugu yako. Hakuna aliyesema mchungaji, bwana tumepoteza pesa kwa waganga mamilioni, sasa wewe chukua hata 20,000. Hakuna. Lakini kwa waganga wamepoteza pesa. Keki wamekula nyingi, lakini hawakufanyaje? Hawakusaidika. Bwana Yesu apesi. Sasa unapoambiwa uwe hodari katika Bwana, lazima upime huyo Bwana wako ana uwezo gani? Ana uwezo gani wa kukusaidia? Mipaka ya kusaidia, ukomo wa mipaka yake ni wapi? Bwana Yesu ape sifa. Mimi nataka nikuhakikishie kwa habari ya huyu Yesu tunayemhubiri habari mahali hapa. Huyo Yesu wa mahali hapa hajawahi kushindwa. Ni Yesu dhaifu, Yesu asiye na uwezo, Yesu asiyesaidia, Yesu asiyeweza kuokoa. Sijawahi kumuona na simuhitaji, kwa sababu Yesu wangu anaweza kufanya mambo yote, na ukiweka imani kwake unaweza kufanya mambo yote. Amesema kama mtaamini, hakuna neno ambalo halitawezekana kwenu. Una shida, uwe hodari katika Bwana Yesu. Una ugonjwa,
ugonjwa uwe hodari katika Bwana Yesu. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Hekima, ni Muha yule. Mungu unamfahamu? Hekima alikuwa anaduka pale Mawenzi sokoni. Evodia atakuwa anamfahamu. Yule mama wakati tuko kule alikuwa anakuja amefunga ushungi. Alifunga ushungi kwa sababu gani? Alikuwa na goita. Wanasema goita. Alafu ile goita ameenda hospitali, wakamwambia hii haiwezekani kufanywa upasuaji. Kwa nini? Kwa sababu iko kwenye mishipa ya ufahamu. Haiwezekani. Kwa hiyo likazidi kukua, alafu ikafika mahali hata kula hawezi. Nimeziba njia. Akaja akaniambia nimeenda Muhimbili, sijui nimeenda wapi, nimeenda Mwanza, sijui Bugando, imeshindikana. Madaktari wamesema hatuwezi kufanyia upasuaji kwa sababu utakufa. Nikamwambia hautakufa, utapona. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kaambia hautakufa, utapona. Tukaomba, alikuwa anakuja hapo tunamwombea ibadani kama kawaida. Anaombewa, anaondoka. Akapigiwa simu, njoo Kigoma. Akaenda Kigoma, akakutana na daktari, akamwambia hii unapona. Akamfanyia upasuaji. Alipokuja hapa nashangaa, wewe na mimi Hekima, mbona una ushungi? Yuko safi. Kwa Yesu apewe sifa. Kwa Yesu hakuna jambo lisilo, hakuna gumu kwake. Hakuna gumu kwake. Kwa hiyo yupo kwa ajili yetu, ili tunapokuwa na mambo magumu tumwekee yeye. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu ndiye anayekueleza habari zake. Huyu ndiye ambaye kwa jina lake au kwa mamlaka ya jina lake tumetumwa mahali hapa. Huyu ndiye ambaye tunahubiri mamlaka yake hapa ulimwenguni. Alisema naenda zangu lakini naja kwenu, sitawaacha nyinyi yatima. Alikwenda akarudi katika Roho wake Mtakatifu, na leo anatenda kazi ndani yetu. Huyu sio wa kusema nitainua macho yangu nitazame milima. Bwana Yesu apewe sifa. Msaada wangu watoka wapi? Tunasema nitainua macho yangu nimtazame yeye aliye ndani yangu, kwa kuwa aliye ndani yangu ni mkuu sana kuliko aliye katika dunia. Huyo Yesu aliye ndani yako ndiye anayeweza kukuokoa. Yesu anaokoa akitokea ndani yako. Yesu anaponya akitokea ndani yako, na ndio maana ukiamini inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukishaamini, huyu Yesu sasa hayuko nje, yuko ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu huwezi kumwamini yeye asiye ndani yako. Imani ni ya moyo. Moyo ukimridhia Yesu, wewe umemwamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeitwa kwa hodari katika Bwana Yesu na katika uwezo wa nguvu zake. Katika tabu zote tuangalie uwezo alionao kutusaidia. Katika mazingira yote tuangalie uwezo alionao kutusaidia. Ni nani anaweza akashindana naye? Nani anaweza akamshinda? Nani anaweza akampiku? Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye aliyetoa sadaka iliyo bora kuliko sadaka zote, ambayo ni sadaka haiwezi kutanguliwa milele. Ni sadaka ambayo hakuna sadaka yote ama kafara yote itatolewa ikatangulia sadaka takatifu ya Yesu Kristo. Haipo. Na ni sadaka ndio ambayo ameifanya kwa utambulisho wangu na utambulisho wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende Marko 11 mstari wa 26 na 27. Marko 11 26-27. Marko 21 tuanzie Marko 11 tuanzie 27 na 28. Tusome 27 na 28. Marko 11. Tumefika. Marko 11 tumefika. Haya, 1, 2, 3 twende kwa sauti.
Au wanaosema amen mbona siwasikii? Marko 11:27-28. 1, 2, 3 twende. Walimwendea wakuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani naye ni nani aliyekupa mamlaka hii? Asante. Wanamuuliza, wewe Bwana, wewe Yesu, utueleze ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani ambaye amekupa mamlaka ya kutenda haya? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake waliona kabisa mambo anayofanya lazima kuna mtu yuko nyuma yake, lazima kuna nguvu iko nyuma yake. Manake walijua anao msaada ambao wao hawajagundua siri, hawajagundua unapatikana wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa hoja yao ilikuwa ni kumchallenge, ili wakijua anakopata msaada yamkini waelekeze nguvu zake kule, ili kuharibu msaada anaopata. Ingekuwa ni hapa duniani, wakijua unapata msaada kutoka kwa adiki, wanatamfuata usiku, wampe mlungula, Bwana usimsaidie yule. Au Bwana, na sisi tunakupa mlungula, tupe hiyo nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Simeoni alisema alipoona watu wanapokea Roho Mtakatifu, akawaambia mitume, akawaambia, sasa na mimi niwape chochote, niwape fedha, nipe nini? Nipe uwezo nikiwekea watu mikono wapokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Alifikiria haya mambo yanapatikana kwa mali, alifikiria haya mambo yanapatikana kwa fedha, haya mambo yanapatikana kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni damu ya Yesu iliyogharamia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili uweze kupata haya mambo, lazima umkubali huyo Yesu aliyeingia gharama. Tangu mwanzo Mungu alikusudia kanisa litembee, au mwanadamu au mtu atembee katika madaraka yake, na ndio maana ametumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ili yeye apate kutukuzwa katika ulimwengu kupitia kwa mwanadamu. Baada ya mwanadamu kupoteza, Yesu amekuja kufanya restoration, kuturudisha katika ule uhalisia ambao Mungu alikusudia tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukaambiwa ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, yuko ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yuko ndani yetu ili kukamilisha mpango wake wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile alivyomkusudia mwanadamu wa mwanzo akaasi, sasa amekuja kwetu katika Kristo. Unajua dhambi ilichofanya ni Mungu kuondoka ndani ya nani? Ya mtu. Dhambi ndio ilichofanya ikaondoa Mungu ndani ya mtu. Yesu alipoondoa dhambi, Mungu akarudi ndani ya mtu. Sisi unanielewa? Kwa hiyo function yetu haitegemei sisi, inamtegemea Mungu aliye ndani yetu. Sasa mpaka ujue hivyo, ndipo Mungu aliye ndani yako atakapoanza kazi na wewe. Ndio maana awakaribishaye nyinyi anikaribisha mimi, awapokeaye ninyi anipokea mimi, awasikilizaye nyinyi anisikiliza mimi. Unaona hicho kitu? Ukishampokea Yesu na kusimama kwa jina lake na kuamua mamlaka yake atende kazi ndani yako, sio wewe tena, bali Kristo ndani yako. Na ndio maana inaitwa siri. Inaitwa siri. Ni siri kwa sababu watu wengi
inakuwa ngumu kwao kupokea, lakini nafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu upate kupokea, utembee katika hii madaraka kwa jina la Yesu. Najifunza. Wakati huo nilikuwa sina smartphone. Wakati nilimwamini Yesu nilikuwa sina smartphone mnazo hivi. Unaweza ukasikiza mahubiri wakati wote. Nilichagua mahubiri. Mimi mpaka leo sisikilizaji mahubiri ya mtu yeyote. Hapana, nachagua. Kuna mahubiri nasikiliza nasema haya siwezi kusikiliza. Sisomaji kitabu chochote. Kuna kitabu naangalia nasema hiki kama hakijatoka kuzimu, huyu aliyekiandika mjui Yesu. Lakini ukisoma ni cha kiroho. Lakini kitu ambacho kinashambulia imani yangu kwa Kristo siwezi kukisoma, siwezi kujifunza. Bwana Yesu apesi. Nataka huyu Yesu aongezeke ndani yangu, azidi kuwa mkubwa ndani yangu, nipate mapana ya kile alichofanya kwa ajili yangu, nipate mapana ya uweza alionao kuniokoa na kunisaidia, nipate mapana ya kujua mwito wake alionitia ni wa namna gani. Bwana Yesu apesi. Mahubiri yanayoniofisha mimi sisikilizani. Na ndio maana hujasikia mtu tukikutisha kwamba utakufa, utakwenda motoni. Hatujakutisha. Na hapa tukianza injili ya kutisha, kuwatisha. Sipotoa unakufa kwa jina la Yesu. Utatoa. Sisi tumeamua kuhubiria nani? Kristo. Tumeamua kuhubiria Kristo ili muamini Kristo abadilishe maisha yenu. Amweki neno tunalofundisha katika matendo. Amliweke kwenye matendo, amjaribu huyo Mungu katika neno lake, amjaribu. Changamoto ikija, mchungaji, weka neno la Mungu kwenye matendo. Amen. Muamini Mungu, mjaribu Mungu wako. Yeye amesema. Bwana Yesu apesi. Okay, ni mchungaji wako. Nimekuhubiria. Leo kuhubiria hujalifanyia kazi, umepata changamoto, unakuja kwangu. Ukitoa sadaka hapa nyingi 1000. Okay, unakuja kwangu, mimi sina kazi. Mimi kazi yangu ni hapa. Usiku niko hapa, mchana niko hapa. Unakuja nikusaidie. Mimi nakufundisha ili huyu Yesu mweke kwenye nini? Kwenye matendo, ajitukuze. Usimame hapa utoe ushuhuda kwamba Bwana alifundishwa hapa, nikamwamini na ameniokoa. Injili sio ingizwa kwenye matendo, haiwezi kuokoa. Injili, huyo Yesu ambaye ni wa kwako, unaye tu, unamjua akilini mwako, haiwezi kusaidia. Injili ya akilini haiwezi kumsaidia mtu. Injili ya moyoni ndio inayosaidia mtu. Kwa injili ya moyoni ndio inayofanya mtu achukue hatua. Jambo likija anasema, Yesu aliye ndani mwangu, ngoja nijaribu hivi. Bwana umesema hivi 1 2 3, nami naamini na kusadiki kwamba ndivyo ilivyo. Sitakufa bali nitaishi. Yesu anajitukuza. Yesu anafanyaje? Anajitukuza. Usipomweka kwenye vitendo, usipomwita. Ndio Mungu anasema katika Isaya 26, nafikiri Isaya 26 kama sikosa, utamokoa yule ambaye moyo wako umefanyaje? Asante. Ambaye moyo wako umekutumaini. Manake pamoja na kashikashi, pamoja na tabu, anasema Yesu ni nani? Ni Bwana. Anamngoja Bwana katika mambo yake, anamhusisha huyo Yesu katika mambo yake. Utamuona Yesu. Lakini vinginevyo utakuwa mtu wa kuonewa, utakuwa mtu wa kupigwa. Kama ni kurogwa utarogwa, kama ni kuangiwa utawangiwa. Na umeokoka, utachanjwa na umeokoka. Kuna mtu alikuja hapa wakati tuko kule, alikuja hapa akasema, mchungaji, kwangu silali. Alikuwa amepanga nyumba moja jirani hapa, sikwambii nyumba gani, ni jirani hapa. Mimi nikilala, nikiamka asubuhi, shuka langu lote limejaa mavumba. Nikitandika shuka langu niende kazi, nikirudi shuka limejaa mavumba, majivu,
manini mkaa, madude meusi. Nikamwambia umekuja katika mlima wa nyumba ya Bwana, haya mambo yote asikia tena. Tangu hapo anatandika shuka, anakuta liko safi, anajifunika, anakuta kile kilichojifunika ndicho kilichopo, sio mavumba tena. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mweke kwenye vitendo, mpe nafasi. Bwana Yesu apesi, mpe nafasi afanye. Walikuwa wanataka kujua huyo nani aliyekupa mamlaka hii, anaitwa nani? Ndio maana nilikuwa jina la nani? Ni nani huyo mtaji aliyekupa mamlaka hii? Na Yesu akamwambia, na mimi nitawauliza, ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulitoka kwa nani? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakatazamana wakasema, tukisema kwa Mungu atasema mbona basi hamkumwamini, lakini tukisema ulitoka kwa wanadamu watu watatupiga kwa mawe, kwa sababu kila mmoja hapa anaamini kabisa kwamba Yohana alikuwa nabii. Wakasema kama ndivyo hatujui ulikotoka. Yesu kwa sababu alijua anajua, na wamekataa kusema, akamwambia kama mjui amtaki kusema, na mimi siwaambii kwamba mamlaka yangu imefanyaje, imetoka kwa nani. Bwana Yesu apesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, wakati nimeokoka, nakumbuka nilienda kwenye semina ndio inaitwa Kana kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ndipo nilipojua kumbe wanaosemaga mapepo ni kweli. Maana siku hiyo nilipuka mapepo. Tulipoenda kwenye huduma, tumeenda kwenye huduma, wakasema ni safari ni safari ya watatu. Safari ya watatu. Walimu wakatuambia sasa mtakuwa na safari ya watatu, wewe na mke wako na Yesu pamoja. Kwa hiyo mtatembea safari ya watatu. Tukatembea safari ya watu watatu, mimi na mke wangu. Tukaenda. Sasa wakati tunatembea safari ya watatu hiyo, mimi naona maruerue. Naona maruerue. Nikamwambia mke wangu sasa twende pale uwanjani. Nikamwambia twende. Nikaona walimu wako kule. Nikaona sasa safari ya kwenda kule itakuwa ngumu sana. Nikamwambia tunaweza kwenda kule. Akasema twende. Wamesema twende watatu, Yesu yuko pamoja nasi. Tukaenda tukakaa uwanjani kule nani SUA kule Mazimbu campus kule, tukakaa uwanjani. Sasa tumekaa uwanjani, mapepo yakaanza kunisokota. Mke wangu naye mchanga, mimi mwenyewe ndio hamna kitu. Mapepo yakaanza kunguruma hapo, tumbo linyajamu kama mpira. Mke wangu kachukua Biblia akaweka juu ya tumbo. Sijui hata aliombaje, lakini mapepo yakafanyaje, yakaacha kunisumbua. Sasa tulipotoka pale tumeingia ndani, ndio nikafungua Biblia yangu, ndio nikakutana na neno linasema kama Baba alivyonituma mimi nami nakupeleka wewe. Anasema mimi nani nawapeleka nini, lakini sikusema kwa nini, nimesema kwa mimi, nilijua hili kwangu hili. Nikasema hapa ameniita hapa. Yaani nikasema hapa Mungu amefanyaje? Ameniita. Bado na mapepo hayaisha. Yalichukua muda kuisha. Kama Baba alivyonituma mimi hivyo hivyo nawapeleka nini. Nikasema hapa Mungu, kama mimi mpango, hapa Mungu amesema nami hapa Mungu ameongea. Yaani huu ujumbe wa kwangu kabisa. Hapa mimi nimetumwa kama Yesu alivyotumwa. Okay, umetumwa kama Yesu alivyotumwa. Umetumwa kwa mission ile lakini kwa mamlaka ile. Mamlaka aliyotembea nayo Yesu ndio mamlaka anayotembea nayo sisi duniani. Na ndio maana baada ya kusema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ndipo akasema enendeni ulimwenguni mote. Bwana Yesu apesi. Kwa nini? Kwa mamlaka yake. Kwa mamlaka yake. Na ndio maana akasema semeni kwa jina langu. Kwa jina langu mtatoa pepo. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina langu hata mkanywa vitu vya kufisha havitafanyaje? Havitawadhuru.
jina langu mtashika nyoka, hawatawadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa jina la mchungaji, sio kwa jina la nabii, sio la askofu, wala sio kasema kwa jina la Mungu wangu. Hakuna kwa jina la Mungu wangu, ni kwa jina la Yesu. Miungu wako wengi wana majina yao, na si Mungu wetu na jina lake, na katika hili jina ndimo mamlaka yake ilimo. Tunapoitia hilo jina, manake tumesimama kwa mamlaka yake na kwa jina lake na kwa nguvu zake. Na ndio maana iweje hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Unapoliita jina la Yesu, mamlaka ya Kristo inatenda kazi ndani yako. Unapolitaja jina la Yesu, Yesu anakuwa kazini pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kulitia jina la Bwana, ila ujiadhari. Kila atakayelitia jina la Bwana afanyeje? Aache uovu. Kila atakayelitia jina la Bwana afanyeje? Aache uovu. Kwa nini? Kama umeamua kuwa mwovu na unalitia jina la Bwana, hilo jina litakuokoa, hilo jina litakusaidia. Na ndio maana amesema iweni watakatifu, kwa sababu Bwana aliyewaita ni nani? Ni mtakatifu. Na huo utakatifu ameugharamia, ameununua kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Aliingia gharama watakatifu wa Mungu. Aliingia gharama, alipokea mateso, alikufa kwa ajili ya hiyo gharama, kwa ajili ya kulipa hiyo gharama, ili mimi na wewe tuweze kusimama kwa mamlaka yake, pasipo dosari, pasipo dhambi, pasipo kunyanzi, katika hali ya utakatifu. Sio tuliogharamia sisi, sio tuliopata kwa hekima yetu, ule aliogharamia yeye mwenyewe kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii mamlaka tunayotembea nayo ni ya kwake mwenyewe. Ni mamlaka ya Kristo. Ni mamlaka nani? Ya Kristo. Ni nguvu ya Kristo. Ni mamlaka ya jina lake. Haleluya. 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 Hii mamlaka inatenda kazi ndani yako. Kwa nini haya ambayo tunaona kanisani katika Matendo ya Mitume atuone kanisani leo? Huyu Yesu kabadilika. Kwa tangu hapo nikaanza kusearch, kutafuta ukweli. Wengine wakaniambia haya mambo yaliishia kwa mitume. Lakini niliposoma Bible nikakuta siombei hawa tu, bali na wale watakaoniamini kwa neno lao. Nikajua hao wanaoniambia ameishia mitume ni waongo. Okay, umekuja na ugonjwa wako, hospitali umeshindikana, wamekwambia moyo wako umetanuka, uko kwenye dozi, kidogo umeanguka, umekuja kwangu, nimekuwekea mikono, umepona kwa jina la Yesu. Mtu atanishawishi niamini kwamba alishia mitume? Hawezi kunishawishi kama. Na ndio maana nienda chuo kimoja nikakuta wao hawaamini, wanaamini mambo haya alishia mitume. Nikawaita staff yao, nikamwambia mnafundisha uongo, kwa hiyo naondoka. Wakasema Paulo anasema, wakasema haya mambo mpaka leo yapo, mimi nawekea mikono wagonjwa wanapona. Wakasema hata shetani anaponya, hata shetani anaponya. Nikamwambia sawa, hata shetani anaponya. Kwa hiyo leo shetani anaponya, Mungu aponya. Hivi tutakuwa na Mungu wa kweli au Mungu wa nani, wa mazingao? Yaani Mungu aruhusu shetani aponye watu, alafu yeye ana uwezo wa kuponya. Amemaliza kazi ya kuponya. Wakati Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu alizunguka huko na huko akitenda kazi njema, akiwaponya wale walioonewa na ibilisi. Tena anasema wote walioonewa na ibilisi alikuwa anafanyaje? Anawaponya. Kazi ya shetani kuonea, kazi ya Yesu ni kuponya walioonewa na ibilisi. Sasa leo umembadilishia Yesu kazi na shetani umembadilishia kazi. Kwa kweli Yesu ni kweli. Yesu ni kweli. Na habari zake ni kweli. Yesu anaokoa hata sasa. Yesu anaponya hata sasa. Yesu anabariki hata sasa. Hakuna ugonjwa ama tatizo ambalo Yesu hawezi. Na kwa kuwa amenituma kwako,
Nasema ikiwa kuna tabu, leo uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo tabu ikuachie, huo msiba ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna teso, nasema na hilo teso ni saa ya kuondoka kwa huyu mtu katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni kweli, Yesu ni halisi. Bwana Yesu apesi. Sasa mnafahamu wana wa Skewa? Tusome hiyo Matendo ya Mitume sura ya 19 kama sikose. Tuanze mstari wa 14. Matendo ya Mitume 19:14. Tumefika. Wengine Matendo ya Mitume hawajui iliko. Tumefika Matendo ya Mitume 19:14. 1, 2, 3 twende. Tusome kwa sauti moja. 1, 2, 3 twende. Tusome mstari wa 13. 1, 2, 3 twende. Subiri. Nimegundua kitu kimoja. Upendo. Tunda la upendo. Unatakiwa kuwa na upendo. Hata kama unaweza kusoma kama cherehani, jitahidi kwenda na mwenzako ambaye anasoma taratibu. Na wewe ambaye una uwezo wa kusoma haraka au polepole, soma kwa kiwango ambacho unajua utampita mwenzako wala mwenzako hatakuacha. Upendo. Sawa? Soma mstari wa 13. 1, 2, 3 twende. Hiyo tushasoma mstari wa 18. Bwana Yesu ape sifa. Hawa jamaa hawako tunamjua, lakini nini kina nani? Bora tukiangalia kwenye ramani ya Yesu amo. Tunaangalia ndani atumuoni Yesu. Tukiangalia ndani ya Paulo tunamkuta nani? Yesu. Tukimtazama Yesu tunamkuta Paulo yuko ndani ya Yesu. Lakini nyinyi ndani ya Yesu hampo na Yesu wala haiko ndani yenu. Sasa tuambieni, mmetoka wapi? Mpaka mje kutufukuza sisi mapepo, nyie mmetoka wapi? Kwa hiyo kwa mapepo nao wana akili. Wanajua Biblia. Na ndio maana wale wa Mgrasi walimuuliza Yesu, unataka kutuondoa ndani ya mtu kabla ya muhula wetu?
Walikuwa wanajua kwamba wewe Yesu ndio unayo mamlaka ya kututoa, lakini huu ni uonevu unafanya. Muhula wa kututoa sisi bado, mpaka uende msalabani. Tunajua tutatoka, lakini ukishaenda msalabani. Lakini kwa sababu Yesu ni Mungu tangu mwanzo, akawaambia tokeni. Kwanza wakamsihi, basi turuhusu tuwaingie wale Mungu. Yesu akawaruhusu, akawaingia. Bwana Yesu apesi. Lakini nao walikuwa na ufahamu. Na sasa hata shetani leo anaofahamu kwamba majira yake kwako yamekoma. Baada ya huo msalaba majira yamefanyaje? Yamekoma. Ndio maana akamwambia Yesu, tunajua una uwezo wa kutoa, lakini muhula bado. Kwa nini unataka kutoa kabla ya muhula wetu? Unatutesa kabla ya muhula wetu. Sasa manake muhula tayari. Mwambie jirani yako muhula tayari. Mwambie jirani yako muhula tayari. Wanajua ni saa ya mateso kwao. Wanajua ni saa ya kuondoka kwao. Wanajua hawana haki ya kukaa kwako. Kwa hiyo waondoke. Wanajua kwamba muhula wetu ulikoma pale msalabani. Muhula wao kutesa maisha yako ulikoma pale msalabani. Na ndio maana ile damu ya Pasaka, Kutoka 2:2, mwezi utakuwa mwanzo wa miezi, utakuwa mwezi wa kwanza wa miaka. Bwana Yesu apesi. Hawa jamaa hawakumjua Yesu, lakini wakajaribu kupunga pepo kwa jina lake, wakajaribu kutumia madaraka yake, wakaamua kutumia mamlaka yake. Hiyo mamlaka haikufanya kazi kwao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana huyu Yesu. Lakini wewe unaye huyo Yesu. Tumia hiyo mamlaka, tumia hayo madaraka. Usiishi kwa hasara wakati unaye Yesu anayeokoa. Si unanielewa mtakatifu wa Mungu? Usikubali kupata hasara, ukaishi kwa hasara wakati unaye Yesu anayeweza kuokoa. Yesu anaweza kuokoa. Nasema tena, Yesu anaweza kuokoa. Naye ni Mwokozi. Yesu ni kweli. Mwambie jirani yako, Yesu ni kweli. Haleluya. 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 Mimi nikianza kukutolea mambo ambayo alinifanyia Yesu, ambayo amenifanyia Yesu mpaka sasa na ambayo anaendelea kufanya, utashangaa. Kuna sasa hivi sasa wakati mwingine naogopa kutoa shuhuda kwa sababu mpaka nijiridhishe kanisa ndani humo. Maana hata wahudumu wako makini. Kuna mtu kaja juzi ibadani. Hivi sijakwambia pasa, kuna mtu kaja juzi ibadani. Nimeenda ofisini kwake, akaniambia, nilikuja kukuchunguza, nilikuja ofisini kwako, nilikuja kanisani kwako kukuchunguza. Kaambia unichunguze kwa nini? Akatoa simu yake, aka play video ni ibada ya kwetu hapa. Nikajaribu kutathmini hii video, nikasema labda download YouTube au Facebook, nikagundua sio. Kwa sababu hiyo video alichukua tokea kule. Naona migongo ya watu nao wafahamu kanisani. Maana amekuja, amehudhuria ibada, amechukua video, ameondoka, hakuna aliyejua kwamba kuna mtu. Hakuna aliyejua kwamba tuna mtu wa namna hii. Bwana Yesu apesi. Jina Bwana Yesu libarikiwe. Lakini Mungu vatila, kama kuna makonde wangepiga makofi. Yaani Mungu wetu anatisha. Bwana Yesu apesi. Matendo yake ni ajabu sana. Anaitwa Yesu. Amen. Mungu wetu anaitwa Yesu. Amen. Wewe ukasema Yesu ni mwana wa Mungu, wewe muite mwana wa Mungu. Lakini Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Amen. Unanielewa?
Anasema kwa habari ya malaika, neno linasema afanyaye malaika kuwa pepo. Lakini kwa habari ya mwana anasema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani uamue kumwamini Yesu kweli kweli na kutembea katika mamlaka yake. Matendo ya Mitume sura 4. Matendo ya Mitume sura 4. Tuko hapo Matendo ya Mitume tuko hapo sura 4. Nataka nisikie wingi wa amina kama umefika ili tusome. Haya, tuanze kwa sababu ni kipande kirefu kidogo. Tuanze mstari wa 5, kwa hiyo tusome kwa star tukishirikiana kwa umoja. 1, 2, 3 twende. Ngoja. Hebu soma hicho kipengele cha kwanza. Hata asubuhi sikia, huyo ni Anasi kuhani. Maana kuhani mkuu ndiye aliyekuwa anashughulikia mambo ya ibada kwa nani? Kwa Mungu. Huyu ni kuhani wa Mungu, sio wa shetani. Ni kuhani mkuu wa nani? Wa Mungu. Tuendelee. 1, 2, 3 twende. Wakawaita nani? Petro na Yohana kwa kesi iliyotokea katika sura 3 ya kuponywa kwa yule kiwete tangu kuzaliwa aliyekuwa anakaa katika mlango mzuri akiomba sadaka. Hiyo ni kesi ambayo imekuja mpaka hapo. Wakaweka kati, wakasemaje? 1, 2, 3 twende. Sikia, kwa nguvu gani? Kwa nguvu gani? Na kwa jina la nani? Bwana Yesu apewe sifa. Mamlaka ni nguvu. Kule tumeambiwa kwenye Marko 11:27-28 tunaulizwa ni kwa mamlaka ya nani? Na nani aliye mamlaka hii? Hapa tumesema mamlaka ni nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa mamlaka ni nguvu, tuache haya mengine. Ni nguvu ya kuamuru ama kutoa maamuzi ama kushurutisha utii. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa wanawauliza na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanahoji, nyie watu ni kwa nguvu gani? Manake ni kwa mamlaka gani? Ni kwa jina la nani? Manake nani amewapa hii mamlaka? Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee. 1, 2, 3 twende. Kwamba ni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nyinyi mnataka kujua ni kwa jina la nani, kwa mamlaka gani? Jueni sasa ni kwa jina la Yesu wa Nazareti, ambaye nyinyi
mlimsulubisha, lakini Mungu akafanyaje? Akamfufua katika wafu. Mjue kwamba kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyo ambaye kwa jina lake yule kiwete alisimama, hata wakuwa makuhani wakastaajabu na wazee, huyo ndiye ambaye yuko mahali hapa kuisimamisha ndoa yako. Huyo ndiye yuko mahali hapa kuisimamisha kazi yako. Huyo ndiye yuko mahali hapa kuisimamisha afya yako. Huyo ndiye yuko mahali hapa kusimamisha elimu yako. Huyo ndiye ambaye kwa jina lake wewe unatembea. Kwa jina lake wewe unapata afya njema. Kwa jina lake wewe unaoa na kuolewa. Kwa jina lake watoto wako wako salama. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka niseme nini? Hata kama ndoa yako iko taabuni kiasi gani, wanasema sio kwamba iko ICU, iko mochwari. Anayefufua wafu ni Yesu peke yake. Kwa jina lake ndoa yako unaifufuke. Kwa jina la Yesu Kristo wameshaandika mikono yao, wanaandika madaktari nini bwana siwaelewaje. Wanaandika vitu visivyosomeka vizuri, alafu wanasema huyu bwana ni wakufa. Huyu bwana apelekwe nyumbani asubiri kufa tu. Huyu bwana atoke India arudi Dar es Salaam, arudi Morogoro, arudi Mwanza asubiri kufa tu. Wao wameandika Yesu anafufua. Natangaza uzima kwa huyo mtu katika jina la Yesu. Yesu alipomwambia kwamba sasa wewe ndio ulisema wewe ni mwana wa Mungu, sasa uko msalabani, shuka tukuamini. Yesu hakushuka. Bwana Yesu apewe sifa. Akasubiri afe kabisa, wakatangaza amefariki. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu hakufanya chochote, akasubiri wampeleke wapi? Kaburini. Akawaacha wakaweka na jiwe, akawaacha na giza likaingia, akaacha usiku wa manane ukaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana ukaingia, usiku ukaingia, siku ya tatu alfajiri Yesu akasema sasa muda wa kuamka umefika. Akaamka kama mtu anayetoka kwenye usingizi, akafungua mlango kama vile wanafungua mlango wa chumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasemaje? Hata kama hiyo ndoa yako iko kwenye sanda, Yesu anafufua. Na kwa jina lake natangaza hiyo hai. Kazi yako hiyo hai. Afya yako hiyo hai. Ndoa yako hiyo hai. Elimu yako hiyo hai. Katika jina la Yesu Kristo. Usichangae wanasema mgonjwa wako sasa, ndugu zake wako wapi? Wewe nani wake? Sekecho brata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, ukiona ujue au yamewachanganya yako juu ya hekima yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe utakapotoka umesema Bwana Yesu umesema kwa jina lako mimi nitasema kwa lugha mpya. Na yeyote anayesema kwa lugha mpya asemi na wanadamu. Muda wa kusema na madaktari umeisha. Mtu anayesema kwa lugha anasema na Mungu, kwa sababu hakuna asikiaye, bali anasema na mambo ya Mungu, mambo ya siri katika moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anasema ni saa ya kusema na Mungu mambo ya siri katika moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wakati huo hauna cha kuomba, hauna cha kusiri wala kukemea, unaingia rohoni mpaka sasa mosho mpaka sasa. Ajabu sana. Kwa nikwambie, Yesu Kristo anasema utakapoifanya nafsi yake kwa dhabihu kwa dhambi zake, ataona uso wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Baba yake mbinguni yatafanikiwa mkono mwake. Bwana Yesu apewe. Anasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Anasubiri watu wampokee
nini? Watu waamue kunufaika na kinachofanya msalabani kwa ajili yao. Ili apate kuona mazao ya taabu ya nafsi yake. Aseme sikutaabika bure. Sikuhangaisha bure. Mateso yangu hayakuwa bure. Nasema kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya watu wengi kwa wenye haki, kwani kwa sababu atachukua maovu yao. Kristo amechukua maovu yako. Ili usipese na shetani. Ili usipese na shetani. Kwa jina la Yesu. Nasema mizimu. Nasema mizimu. Isaia kuondoka. Achia Yesu Kristo. Petro anawaambia wala kuwa makuhani. Wakuwa makuhani lakini hawamjui Yesu. Wakuwa makuhani lakini hawamjui Yesu. Watu ambao walitakiwa kuhubiri habari za Yesu wanampinga Yesu, wanapinga matendo yake. Utaenda mahali utakwambia usiende kule. Unaenda kule kwa rakoni, unaenda kule kwa rakoni, unaenda kudanganya. Hakuna kudanganywa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kudanganywa. Hakuna kudanganywa. Mimi nimekwambia kilichonifanya nianze kuwa na mashaka na mahali nilipo, ni pale nilipoona kila hicho akiza Yesu kifanyika kanisani. Hakimu katika kupapasa kwangu na kutafuta kwangu, nikaona jinsi wana wa Israeli walivyosafiri na Mungu katika Kutoka. Nikaona kuna mahali ambapo wingu lilipoondoka na wao walifanyaje? Waliondoka. Wingu liliposimama na wao wakafanyaje? Wakasimama. Nikasema kanisani kwangu inawezekana wameondoka kabla ya wingu kuondoka, wamemwacha Mungu nyuma. Ndio maana sasa Mungu hayupo, simuoni kanisani kwetu. Nikasema yamkini hao watu wakati Mungu ameamua kustarehe, wao wakasema tuondoke. Lakini Mungu wa Matendo ya Mitume ndio Mungu wetu leo. Na jina lake anaitwa Yesu. Alitoa mwanadamu kama mimi na wewe ili atutoe katika nguvu za Ibilisi. Haleluya. Twende Danieli tumalizie hapo tuombe. Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2. Ukifika hapo sema nimefika. Danieli sura ya 2. Umefika Danieli sura ya 2. Twende mstari wa 30 wa 43. Tutasoma mstari hii Danieli. My daughter tafuta Danieli. Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2 mstari wa 43. Tutasoma 43 na 44. Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2. Are you there? Okay. Danieli sura ya 2 mstari wa 43 na 44. 1, 2, 3 twende. Sauti zenu ni nzuri lakini nimezifanya ziwe chini. Hebu ongeza volume kidogo. 1, 2, 3 twende. Kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za lakini hawatashikamana kama vile chuma kisichoshikamana na udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo alikuwa anaongelea zile falme nikana. Bwana Yesu apewe sifa. Wamechanganyikana. Lakini pamoja na kuchanganyikana hawatashikamana. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ndio ujumbe kwako katika mamlaka
wakati uwepo ya Kristo, na achilia neno la unabii juu yako kwamba ikiwa ni adui, ikiwa ni mizimu, ikiwa ni uchawi, ikiwa ni uganga, ikiwa ni umaskini, ikiwa ni ufukara, ikiwa ni mateso, ikiwa ni maradhi, watajichanganya, watachanganyikana, lakini hata hivyo hawatashikamana. Watasema wanaleta vidonda vya tumbo, watasema wanaleta kifadulo, watasema wanaleta kansa, lakini havitashikamana, havitakuwa na uwezo juu yako. Watasema wanaleta umaskini, lakini havitashikamana, havitakuwa na uwezo kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Havitakaa kwenye hema yako, havitakaa kwa watoto wako. Ngoja nikwambie, au kuitwa kuwa maskini, au kuitwa kuwa fukara, au kuitwa kuwa mgonjwa, au kuitwa kutembea katika hali ya kuteswa. Umeitwa kuishi katika hali ya utukufu ili kazi ya msalaba iweze kustajabiwa. Kwa sababu mateso hayatakuwepo kwako, wala kwa mzao wako, wala kwa watoto wako, au ambao walitumikisha babu zako na wajomba zako na nyanya zako, au waliowatumikisha. Sasa kwa kazi ya msalaba wamefika kwenye ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yamefika kwenye ukomo. Kwa ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu, natangaza hawatashikamana. Kwa sababu hiyo uovu utakupata. Watapanga mipango lakini itabatilika. Watakubaliana neno lakini halitasimama, kwa sababu Yesu aliye Bwana yu pamoja na wewe. Nasema wewe ugonjwa hauwezi kushikamana tena mwili wako. Natenganisha ugonjwa na mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uchawi hauwezi kukaa juu ya nafsi yako, juu ya mwili wako, juu ya kazi yako, juu ya milango ya nyumba yako, juu ya milango ya mifungo yako. Natangaza kubatilika kwa wewe uchawi katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, wachawi sasa hawana pa kukanyaga. Sasa tunaroa Mungu aliye hai. Sasa tunaweza tukasimama mbele za Mungu tukaomba kwa ajili ya wachawi. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaomba kwa ajili ya wachawi. Naweza kusimama kwa ajili ya Bwana Mungu wetu tukatangaza wachawi waokolewe, nao wataokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kusoma, ni wakati wa maombi. Mstari wa 44. 1 2 3 twende watakatifu wa Mungu. Na katika siku za wafalme hao, manake nini? Au waliokuwa wakitawala nyumba ya baba yako, au wanaosema sisi wanatawala mto ukoo, au wanaosema jina lako limeandikwa kwenye kitabu chao. Nasema kwa jina Yesu, kwa damu Yesu, limefutwa kwenye kitabu chao, limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Limeandikwa sio katika ukoo wa Yesu, katika ukoo wa Roho Mtakatifu aliyemtia mimba Roho Mtakatifu, nani Bikira Maria, hata akazaliwa Yesu. Haleluya, haleluya. DNA yangu sio ya Bruce. DNA yangu sio ya Mgera. DNA yangu ni ya Kristo. Kwa sababu nilikufa pamoja na Kristo, lakini wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nao katika mwili, nao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata kuitoa nafsi yake kwa ajili. Anasema sibatili neema ya Mungu. Sitafanya neema ya Mungu iwe kitu kisichokuwa. Natangaza kwamba katika leo yangu na kesho yangu naitambua neema ya Mungu, kwamba imenipusha kwenye mateso, imeniwezesha katika yale yasiyowezekana kwa akili yangu, isiyoweza kwa elimu yangu, isiyoweza kwa fedha yangu na kwa mali yangu. Sina kiongozi serikalini, lakini neema ya Mungu iko serikalini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina mtu naweza kumpigia simu kamwambia mtoto wangu anahitaji kazi, lakini Yesu yuko katika kila ofisi. Yeye ni Bwana wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Watakwambia katafute kansela. Huyu ndugu yako, mtoto wako, mume wako, mke wako anakula madawa ya kulevya. Katafute kansela. Mimi sina kansela. Bwana Yesu apewe sifa. Kansela wangu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye ambaye mke wangu alikuwa analia usiku na mchana, wakati mimi nimeenda baa. Natoka kazini saa 11 jioni na hadi saa 11 alfajiri ili nivae kwenda kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mke wangu akaomba kwa huyo kansela,
waliotupeleka kwenye ulevi, falme hizo, wafalme waliotupeleka kwenye uzinzi, wafalme hao waliosimamia laana za kutokuzaa, za kutokuoa, za kutokuolewa, za mitaa, wafalme hao waliosimamia umaskini, waliosema hautajenga nyumba ya bati na bloko, wewe utajenga nyumba kama kichuguu, udongo kuanzia chini mpaka juu, halafu utaingia kama vile unaingia kwenye mtego. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuja kukansel. Bwana Yesu apewe sifa. Ametutoa chini ya mamlaka yao miungu, au watawala ametutoa chini yake. Tumekombolewa tukatolewa katika kila mwendo usiofaa tuopoka kwa wazetu. Unanielewa? Hata kama baba yako alikuwa kuhani wa mizimu, wewe umetengwa. Hata kama baba yako alitoa kafara ya watoto wake kwamba hawa watakuwa malaya, hawa hawataoa, hawa hawataolewa, hawa hawataweza kutunza nyumba zao, hawa watakuwa na kila dumu, nasema kwako imekanseliwa kwa jina la Yesu. Tunaendelea. Tuanze upya mstari 44. 1, 2, 3 twende. Ngoja tuanze upya. 1, 2, 3 twende. Ndio. Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa. Hallelujah. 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 Anasema na watu wengine hawataachiwa enzi. Bwana Yesu apesi. Anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkono kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba. Bwana Yesu apesi. Hapa anasema na watu wengine, haijalishi ni mbonde, haijalishi ni ngoti, haijalishi ni Kimaro, haijalishi ni Rwanda, haijalishi ni Mgera, haijalishi ni Sikopero, haijalishi ni nani, si Bunda, si nani, si nani, watu gani wataja ambao walikuwa kisumbua kwako, hawataachiwa enzi utawala, hawataachiwa utawala juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na amesemaje? Anasema zote zitapondwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sijui unanielewa? Sijui hatuwezi kumwachia huyu sijui tu hatuwezi kumwachia huyu, tumepewa sijui huyu sijui kuna sadaka ni moja tu ya damu ya Yesu Kristo. Na sasa Bwana Yesu yuko mahali hapa. Ikiwa ulienda kwa mganga ukatoa sadaka na hiyo sadaka inakutesa leo, au mama yako alikwenda kwa mganga akatoa sadaka na hiyo sadaka inakutesa leo, kuanzia leo natangaza ukomo katika jina la Yesu Kristo. Kila madai utumishi wako, inayodai biashara yako, inayodai kazi ya mikono yako, inayodai uchumi wako, inayodai afya yako, inayodai uhai wako, kila madhabahu inayofanya vita dhidi yako, kuzuia hatua zako, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu naitangaza kupandwa katika jina la Yesu. Kila utawala ambao umeinuka kuzuia hatua zako za kiroho, kila utawala ulioinuka ili kupinga mafanikio yako na imani yako kwa Mungu wa kweli Yesu Kristo, natangaza kupandwa kwa ufalme, kuanguka kwa hiyo enzi, kuondoka kwa hiyo enzi katika jina la Yesu Kristo. Ni ukomo wa mateso, ni mwanzo wa mema. Ni ukomo wa mateso, ni mwanzo wa mema. Ni ukomo wa mateso,
ni mwanzo wa mema katika jina la Yesu. Amina itoshi, sema amina. Kuna watu hamisi, ukishaingia kanisani unatakiwa usahau mateso yako, usahau magumu yako, utazame Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu unapoitikia amina kwa nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia kukata, kuharibu vifungo, kuharibu mateso, kuondoa huzuni, kuondoa vikwazo. Roho Mtakatifu, lakini lazima uonyeshe ushirikiano na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Simama kwa miguu yako. Hii ni saa ya wewe kutumia mamlaka, kwa sababu haiko kwa wachungaji, kwa maaskofu, kwa manabii, kwa mitume, iko kwa kila anayeamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa ya kushughulika na mambo yako. Sisi tutapita kuwasaidia wale ambao tunaona wanahitaji msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Tutapita kuwasaidia wale ambao tunaona wanahitaji msaada, lakini ni saa yako. Nataka nikwambie, kama una vidonda vya tumbo, kama una kisukari, kama una TB, sijui kama una ugonjwa wote, sijui typhoid, sijui nini, sijui sugu, UTI sugu, una nini, una kansa, una nini, ni saa ya hayo madudu kukuachia. Huo ni uchafu, huo ni unevu wa ibilisi, na Yesu yuko kazini mahali hapa kuhakikisha kwamba huo unevu unaondoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mamlaka yako ya mbingu zako, mamlaka ambayo umeweka kwetu kwa imani katika jina la Yesu, na umetupa jina lipitalo kila jina, ni jina ambalo kila mtu chini ya mbingu inampasa kuokolewa kwalo. Kwa sababu hiyo, nami naipokea mamlaka, naikubali mamlaka, na ninakubali kutembea ndani yake katika jina la Yesu. Natangaza uvuli wa hii mamlaka ya Kristo uko ndani yangu, na huo uvuli umenifunika. Kwa sababu hiyo, chochote ninachonena kwa jina la Yesu kinatendeka kwa uweza wa Kristo mwenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikiwa kuna maumivu, ikiwa kuna maradhi, ikiwa kuna magonjwa na chochote ambacho kimejificha ndani yangu kwa lengo la kunitesa na kukwamisha jitihada zangu za kutafuta Mungu au kuzuia mema yangu, hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho na kikataa na kipanga kwa jina la Yesu, na kifukuza kwenye maisha yangu, kwenye eneo yangu na kwenye kesho yangu, katika jina la Yesu. Ewe adui, popote ulipo, uwe maradhi, uwe ugonjwa, uwe udhaifu, uwe laana, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye uzao wangu, toka kwenye imani yangu, toka kwenye utumishi wangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka. Fukuza kwa jina la Yesu. Unapofukuza, haya mambo yanaondoka.
Omba kwa kumwamini Yesu. Usitazame nguvu zako wala usitazame historia ya tatizo. Omba kwa imani katika jina la Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa kujidhihirisha kwenye maisha yako, kujidhihirisha kwenye mambo yako, kujidhihirisha kwenye mambo yako. Yesu ndio jibu. Omba kwa imani, omba kwa ujasiri. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama vile wana wa Israeli kwa neno la Mungu walivyotoka utumwani kwa damu ya mwanakondoo mnyama, wakawa huru chini ya mamlaka ya adui, ya mamlaka ya Wamisri, wakawa huru bila kumilikiwa tena na mamlaka ya Wamisri kwa damu ya mwanakondoo mnyama. Na kadhalika ilivyoandikwa ni kwamba Kristo Yesu ni Pasaka wetu aliyotolewa kuwa sadaka. Kwa hiyo ikiwa damu ya mwanakondoo ambaye mnyama imefanikisha uhuru wa wana wa Israeli kutoka utumwani katika ufalme wa Wamisri, ni zaidi sana kwa damu ya Yesu mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu, ambaye ndiye Pasaka wa Agano Jipya. Kwa damu ya Yesu ni zaidi sana kuangusha falme zote na mamlaka zote na nguvu zote na enzi zote zilizokuwa na amri juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya uzima wangu, juu ya elimu yangu, juu ya uzao, kitu kilicho changu, kilicho chema, katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ambaye ndiye Pasaka wangu, mimi ni huru kwa jina la Yesu. Na kwa kuwa ni huru, na kwa kuwa ni huru, niko huru, similikiwi na ufalme mwingine wote, na wala sipo chini ya ufalme mwingine wote usio wa Kristo Yesu.
mapepo au majini au jambo lolote lililotajwa katika sayansi ya dunia hii, kwa jina la Yesu, kwangu halina matokeo, halina uhai, halina madhara. Kwa jina la Yesu halipo, naliangusha kwa damu ya Yesu, na mamlaka zake zote za giza naziangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naangusha juu yangu, naangusha juu ya mambo yangu, naangusha mamlaka za giza kwa jina la Yesu. Naziangusha. Anguka, maana enzi yako imekwisha kwa damu ya Yesu. Zianguke kwa mamlaka ya Yesu. Tumia mamlaka ya jina la Yesu, tumia mamlaka ya damu ya Yesu. Zianguru hizo enzi, zianguru hizo tawala, zianguru hizo nguvu maisha yako. Ziambie sasa, anguka na uvunjike, anguka na uteketee, anguka na upotee, utoke kwenye kinara chako. Sema na hizo nguvu ndio Bwana kutesa. Sema na magonjwa, sema na mikosi, sema na kila neno baya uliokuwa unasumbua maisha yako. Sema kwa imani, niambie kwa jina la Yesu, hautaonekana tena kwenye maisha yako. Anguka na upotee, anguka na uishe, anguka kwa jina la Yesu. Anguka na uteketee, anguka na uachie fedha, anguka na uachie mitaji, anguka na uachie maisha, anguka na uachie afya, anguka na uachie watoto, anguka na uachie uzao, anguka kwa jina la Yesu. Anguka enyi mapepo, anguka na uachie ufahamu, anguka na uachie nafsi zetu, anguka kwa damu ya Yesu, anguka na uachie majina yetu, anguka na uachie majina yetu, anguka na uachie historia yetu, anguka. Amuru sasa, amuru, sema na hayo mateso, sema na hayo maisha, sema na chochote kilichosimama kama ufalme juu yako wa kuzuia usitoke utumwani katika hilo eneo ambalo ulikuwa unateseka. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sema na mizimu kwa jina la Yesu, sema na mikosi kwa jina la Yesu, sema na maroho yote giza, sema na mambo yote yaliyokuwa yanasumbua maisha yako. Omba kwa imani, inakuwa. Omba kwa jina la Yesu, inakuwa. Omba kwa jina la Yesu. Ni wewe kwa jina la Yesu, ni wewe pamoja na Yesu sasa. Omba kwa jina la Yesu, omba. Angusha milima, angusha kwa jina la Yesu, angusha vikwazo, angusha kwa jina la Yesu, angusha mikosi, angusha kila jina ambalo ulishawahi kutajwa, angusha kila jina aliyowahi kutajwa. Wameshakutaja kwamba haujawahi kufanikiwa, kwamba hauna nguvu, hauna uwezo wa kufanikiwa, kwamba hauna uwezo wa kumiliki mali, kwamba huwezi kuendelea. Wameshakutaja kwamba hauna afya njema, wameshakutaja kwamba mwaka huu haumalizi. Waambie naangusha roho za mauti, naangusha kwa jina la Yesu, naangusha roho za umaskini, naangusha kwa damu ya Yesu. Anguka na uteketee, anguka ufalme wa giza, anguka mamlaka za giza, anguka kwa jina la Yesu, angusha falme za giza, anguka, angusha. Sema nazo. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Popote ulipokuwa unasimamia kumtesa mtu yoyote, iwe kupitia biashara, kupitia mitaji, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Pasaka wetu, Pasaka wa Agano Jipya. Tunakuangusha wewe falme za giza, tunakuangusha wewe mamlaka za kuzimu, tunakuangusha wewe roho chafu, tunakuangusha katika jina la Yesu Kristo. Anguka kwa damu ya Yesu, anguka wewe ufalme wa giza. Kinara chako kimevunjika, kinara chako kimeharibika, kinara chako kimeteketea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba na kwa neno kushukuru. Sema asili ya umaskini kutoka upande wa baba na upande wa mama, roho za umaskini, nyinyi mamlaka mliokwamisha wazee wangu kufanikiwa kielimu, kufanikiwa kiuchumi, kufanikiwa kiafya, kufanikiwa kuwa na amani, kufanikiwa katika chochote kilicho chema.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza ya kwamba enzi yenu imekwisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haijalishi mliwakwamisha wazee wangu, haijalishi mliwakwamisha wazazi wangu, haijalishi mliwakwamisha watu wetu, watu wengi katika uzao wetu, katika ukoo wetu, katika familia yetu, lakini mimi nimekataa kuwa chini yenu kwa jina la Yesu, na madhara yenu nimeyakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na matokeo yenu yataonekana kwenye historia ya maisha yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Na jina lenu halitatajwa kwenye maisha yangu, kwenye jumla ya maisha yangu katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Maana aliye ndani yangu, aliyeniokoa, Kristo Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, ni mkuu kuliko nyinyi kwa jina la Yesu. Na damu ya Yesu iliyonitakasa ni safi na bora kuliko damu yenu kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, namna yote ya hali zenu ndani yangu kwa jina la Yesu nazikataa kwa damu ya Yesu, na naziondosha katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu nazikataa katika jina la Yesu, naziondosha kuanzia sasa. Hali yoyote iliyotokana na nyinyi, ufalme wa giza mliowatesa wazee wangu, haitaonekana kwenye maisha yangu, haitaonekana kwa damu ya Yesu, wala sehemu ya uhai wenu haitatajwa kwenye maisha yangu na uzao wangu kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa na wakataa kujitambulisha kwenye maisha yangu, na wakataa kuonekana, kujionyesha kwenye maisha yangu, na wakataa kwa jina la Yesu, na wakataa kwa damu ya Yesu, nakataa kutajwa kwa jina lenu kwa jina la Yesu, nakataa kutajwa kwa hali yenu kwa jina la Yesu, nakataa kutajwa kwa maisha yenu kwa jina la Yesu, nakataa kutajwa kwa utambulisho wenu, enyi mizimu, enyi umaskini, enyi magonjwa kwa jina la Yesu, na wakataa kwa damu ya Yesu, na wakataa, na wakataa, na wakataa, na wakataa kwa damu ya Yesu, na jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hamna ushirika na maisha yangu, hamna ushirika na uzao wangu, hamna ushirika na kazi yangu, hamna ushirika na mali zangu kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo natangaza kwa damu ya Yesu, damu ya agano jipya, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu tumeomba na kuamini na kushukuru. Weka mikono yako kifuani, sema asante Yesu, maana kwa sadaka ya nafsi yako mimi ni mtu huru. Nilipohukumiwa ni kwamba nimekombolewa, si kwa vitu viharibikazo, sikukombolewa kwa fedha, sikukombolewa kwa dhahabu, bali ni kwa damu ya Yesu. Nami naamini hivyo kwamba ndivyo nilivyo. Kima cha ukombozi wangu ni damu ya Yesu. Kima cha uhuru wangu ni damu ya Yesu. Kima cha uhuru wa thamani yangu, mafanikio yangu ni damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu sizuiliki kuanzia sasa katika mambo yote
yaliyo mema yanayompa Mungu utukufu ndani yangu sizuiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wajumbe wote wa mauti, wajumbe wote wa mauti mliokuwa mnasimamia afya yangu kunizuia nisistawi, kuanzia sasa na watangazia kwa jina la Yesu sizuiliki, kwa jina la Yesu sizuiliki, maana toleo la uhuru wangu limeshatolewa, nayo ni damu ya Yesu, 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 ni damu ya Yesu. Wajumbe wote wa mauti mliotoka kwenye mamlaka ya giza kwa maagizo ya kudhibiti uchumi wangu, kudhibiti mafanikio yangu, kudhibiti maendeleo yangu, kwa sababu sadaka ya ukombozi wangu imeshafanyika, nayo ni damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu sizoeleke, kwa damu ya Yesu sizoeleke, kwa jina la Yesu. Sema unataka nini? Unataka nini ndani ya mtu? Nakuuliza unataka nini? Unataka nini? Endelea kukiri kwamba hauzoeleki. Unataka nini? Endelea kukiri na kwamba hauzoeleki. Endelea kukiri kwamba hauzoeleki. Bali popote ambapo jana ulitaka sana, endelea kukiri kwamba sizoeleki tena. Kwa damu ya Yesu. Tangaza hata kama uelewi unazungumzia kitu gani. Tangaza kwamba damu ya kukukaba, hamna kukaba, hamna kukaba. Out! Na tangaza kile kwa imani. Kwa imani katika Yesu. Popote ambapo ulikuwa umekwama, popote ambapo ulikuwa umekwama, popote ambapo ulikuwa umezuiliwa, malango yako wazi. Tuna ujasiri wa kupita na kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Njia ile iliyo safi, iliyo pia ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Kwa hiyo hatuzuiliki kwa damu ya Yesu. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu. Sema na mikosi, sema na mikosi, sema na mambo yaliyokuwa yanasumbua maisha yako. Waambie sizuiliki sana. Unajua adui waliokuwa wanasumbua elimu yako, unajua. Sema na ukata, sema na ukata, sema na utupu, sema sema sizuiliki, sema sizuiliki. Waambie sizuiliki kwa mamlaka ya jina. Wewe nani? Wewe nani? Wewe mwenye kiu nani? Endelea kuomba. Endelea kuomba kwa ajili ya mambo yako. Ingia rohoni. Nenda kwa imani. Nenda mambo magumu. Yamkini kuna mambo yalisimama. Yamkini kuna mambo yalishakuponyoka, yamepotea, haunayo tena. Yamkini kuna safari ya mafanikio, safari ya maendeleo, safari ya kielimu, safari ya afya njema ikikwamishwa. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu. Kwa kuwa damu ya Yesu imeshafanyika. Kwa jina la Yesu hakuna mamlaka ya kuzuia uchumi wako, hakuna mamlaka ya kuzuia uhuru wako, hakuna mamlaka ya kuzuia elimu yako, hakuna mamlaka. Maana kwa mamlaka ya Kristo Yesu hauzuiliki. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri. Endelea kukiri kwa imani, kwa jina la Yesu. Endelea kukiri kwa moyo, mtu uamini hata kupata haki. Endelea kukiri, maana kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri kwamba sizuiliki. Sema nenda moyoni, nenda, usikae kimya. Usikae kimya. Usikae kimya, usikae kimya. Tangaza, tangaza, tangaza. Malango yako wazi. Malango yako wazi kwa damu ya Yesu. Malango yako wazi kwa damu ya Yesu. Malango yako wazi kwa damu ya Yesu. Hakuna walai wa kukwamisha tena. Hakuna nguvu ya kukwamisha tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka iliyo huru, mamlaka iliyo chanzo cha uhuru wako, hauzuiliki kwa jina la Yesu. Jitako, ambie, jamii, tangaza katika ulimwengu wa roho, mimi sizuiliki. Mimi nitaje jina lako, ambie sizuiliki katika mambo yale.
sizuiliki, sikuambishi tena katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu sizuiliki katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, kwa habari ya afya njema sizuiliki, ni haki yangu kwa damu ya Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, kwa habari ya uhuru wa nafsi yangu, roho yangu, kwa damu ya Yesu Kristo sizuiliki katika jina la Yesu, maana ilivyoandikwa ni kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwazo katika mambo yako yote, katika jina la Yesu. Hauzuiliki kuanzia sasa kwa habari ya kufanikiwa damu ya Yesu, kama vile roho ya Kristo alivyofanikiwa kushinda kifo na mauti, na yeye aliyefanikiwa kwa kuwa anaishi ndani yako sasa. Hauzuiliki kwa damu ya Yesu Kristo. Ni haki yako, ni haki yako. Endelea kumwamini Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni saa ya kuomba, endelea kuomba. Usitoke hapo, endelea kuomba mpaka kieleweke. Endelea kuomba, roho ya Kristo yupo kwa ajili yako. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Sema na wachawi, sema na uganga, sema na vifungo vilivyofanywa juu yako, sema na walioweka maagano ya kukuzuia. Waambie sizuiliki, mimi na uzao wa tumbo langu sizuiliki, kwa jina la Yesu sizuiliki. Kama unaomba kwa habari yako, endelea kuomba, unasema sizuiliki. Kama unaomba kwa habari ya watoto wako, kama ni mwanamke, shika hilo tumbo lako, wataje hao watoto wako, waambie sizuiliki. Kama ni mwanaume, shika hivyo viuno vyako, waambie watoto wangu hawazuiliki kwa jina la Yesu. Hauzuiliki, endelea kuomba. Kama ni wewe mwenyewe, usitoe mkono wako kifuani, endelea kuomba kwa habari ya nafsi yako na mambo yako kwa jina la Yesu. Mwambie sizuiliki, mwambie shetani hauwezi kunizuia, kwa kuwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe, aliye ndani yangu ana nguvu kuliko wewe, na ni Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo sizuiliki kwa jina la Yesu. Sizuiliki Rabosaka, hakuna kukuzuia, hakuna kukuzuia kwa jina la Yesu, hakuna kukuzuia kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amini tu unapenya, amini tu unapenya kwa jina la Yesu, amini tu unapenya, amini tu unapenya. Amini damu ya Yesu, amini damu ya Yesu, amini damu ya Yesu, amini damu ya Yesu, amini damu ya Yesu. Na yeyote aliyekuwa anafanya maangamizi, anafanya uharibifu, anaweka vikwazo juu yako, ewe Rabosaka, Mungu wa damu ya Yesu, Mungu wa agano jipya, yeye aliyewaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani, kwa mfano alivyowaokoa watakatifu wake kwa damu ya Kristo Yesu, anathibitisha agano lake kwako, naye anakuokoa. Nena waangamiza watesi wako kwa damu ya Yesu Kristo Bwana Mungu aliye. Hakuna atakayebaki kuwa mwenye nguvu juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wote waliotatana kama mimba kuzuia njia yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni saa ya kuanguka kwao katika jina la Yesu, na ni saa ya kupisha njia yako, ni saa ya kuondoa vikwazo vyao kwa ajili yako, ili wewe kupita kwa amani katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Hauzuiliki kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Njia yako iwazi, malango yako ya wazi kwa damu ya Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kibali chako ni huru katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Karabosaka na rabosaya katika jina la Yesu Kristo. Na nena kwa habari ya uhuru wako, na nena habari kwa habari ya uhuru wa kuongezeka kwa mtaji wako katika jina la Yesu. Na nena kwa habari ya uhuru wa maisha yako, wa afya yako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Na nena kwa habari ya uhuru wa moyo wako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Na kwa damu ya Yesu Kristo, kila kikwazo katika njia ambayo kiliwekwa juu yako tunaking'oa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya. Sema kwa jina la Yesu. Toa sauti yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu yangu ni huru, miguu yangu ni huru kwa jina la Yesu, kuendea mafanikio yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
ikiwa kulikuwa na kikwazo chochote kwenye njia yangu katika ulimwengu wa roho, kila mabango katika ulimwengu wa roho yaliyoandikwa kwa habari ya maisha yangu kwenye njia ya mafanikio yangu katika ulimwengu wa roho, kila mabango yaliyoandikwa kwa tafsiri yake ya kwamba hakuna njia au njia imefungwa kwa jina la Yesu, au hakuna kupika na mizigo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Usipite na chochote, hakuna njia. Rudi nyuma, rudi nyuma. Mbwa mkali kunalindwa na umeme, na kila bango linaloashiria kizuizi katika njia yangu kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, hayo mabango sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo, Pasaka, agano jipya katika jina la Yesu, na ng'oa hayo mabango kwenye njia yangu katika jina la Yesu. Kila bango kwa mchoro wake, kwa tafsiri ya kwamba njia imefungwa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, damu ya Yesu. Na bango lililoandikwa katika ulimwengu wa roho kwa tafsiri yake ya kwamba usipite na chochote kilicho bora, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hilo bango naling'oa, naling'oa, naling'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mabango yote na yale yanayokataza kupita na fedha, kupita na afya njema, kupita na mali mengi, kwa jina la Yesu na yang'oa kwenye njia yangu, na yang'oa kwa damu ya Yesu, na yang'oa, na yang'oa, na yang'oa, na yang'oa kila mabango yenye michoro, yenye tafsiri ya amri inayotafsiriwa ya kwamba simama au rudi nyuma, kwa jina la Yesu na yang'oa, na yang'oa, na yang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ng'oa, na ondosha vizuizi vyote juu yangu na ndani yangu, kwa jina la Yesu na yang'oa, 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 na yang'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila bango lenye tafsiri ya kizuizi juu yangu katika eneo lolote la mafanikio yangu na uhuru wangu na heshima yangu na utajiri wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa kwa imani, ng'oa, ng'oa kwenye njia yako, ng'oa, shughulikia njia yako, shughulikia njia yako, utaona muujiza. Shughulikia njia yako, omba kwa habari ya njia ya mafanikio yako, mafanikio ya elimu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walipoandika mwisho, wakaandika zero, wakaandika sapu, wakaandika chochote walichoandika. Ng'oa hilo bango katika ulimwengu wa roho, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wameandika disco, ng'oa, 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 ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa, ng'oa kila bango katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Wameandika hasara kwa jina la Yesu Kristo kwenye biashara yako, wameandika kufilisika, wameandika mufilisi, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa hayo mabango, ng'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Wameandika kulazwa, wameandika kuugua, kwa damu ya Yesu, ng'oa hayo mabango, ng'oa katika jina la Yesu. Jitahidi uombe, jitahidi uombe, jitahidi uombe. Neema ya Mungu ipo kukusaidia. Jitahidi unene kwa kinywa, mtu ukiri hata kupata wokovu. Jitahidi ukiri kwa kinywa chako. Ng'oa, ng'oa, ng'oa hayo mabango, ng'oa kwa imani katika jina la Yesu. Ondoa vikwazo kwenye biashara zako, ondoa vikwazo kwenye mtaji wako, ondoa vikwazo kwenye afya yako, ondoa vikwazo kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Ondoa vikwazo kwa damu ya Yesu.
tunaondosha kila vikwazo, tunang'oa kwa damu ya Yesu. Ng'oa. Endelea kuomba. Hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana kwa Yesu Kristo. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu ng'oa mabango yote, makatazo, ng'oa vizuizi, viunzi, ng'oa kila beria kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Ng'oa, uondoshe kwa damu ya Yesu kwenye njia yako katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Malango ya miti, malango ya mawe, malango ya chuma, ng'oa katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo kanarabosaka, ng'oa katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Sasa tunaondoa vikwazo kwenye njia zetu kwa jina la Yesu. Sasa tunaondoa vikwazo kwa damu ya Yesu. Tunaondoa vikwazo katika nyaso. Tunapiga kukwamishwa katika nyaso. Tunapiga kukwamishwa katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Na kwa damu ya Yesu Kristo hakuna kukwamishwa tena, hakuna kurudishwa nyuma tena, hakuna kukatishwa tamaa tena kwa jina la Yesu. Hakuna kunyang'anywa tena kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Na kwa damu ya Yesu, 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 na kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mamlaka yoyote ya giza iliyokuwa inajinufaisha, ikijinufaisha na mafanikio yangu na mema yangu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu ya kutokujua kwangu uhuru nilio nao katika damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya, katika kujua kwangu mamlaka nilio nayo katika damu ya Yesu, damu ya agano jipya, kwa jina la Yesu. Ninachojua na ninachotangaza ni kwamba Mungu wa mbinguni, Baba wa utukufu, ameniokoa kutoka katika nguvu za giza, amenihamisha, ameniingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, yani Kristo. Kwa sababu hiyo mimi na kila kitu changu sipo tena chini ya mamlaka za giza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo na kila nilicho nacho hakipo tena katika mamlaka ya giza katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana mimi nipo chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, na katika kule kuwekwa chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, Yesu Kristo hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Vyote vimewekwa chini ya mamlaka yake, na vyote nilivyo navyo vipo chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na nyang'anya kila haki yangu iliyokuwa imehujumiwa katika ulimwengu wa roho na nguvu za giza, iwe majini au mapepo au uchawi au mizimu au asili, upande wa baba na upande wa Jehova, chochote kilicho changu kilichokuwa kimehujumiwa kwa madai yoyote, iwe madai ya damu au madai ya nasaba, naam, kwa damu ya Yesu Kristo, nasaba yangu mpya na nyang'anya mikononi mwenu katika jina la Yesu. Na nyang'anya kwa damu ya Yesu, na nyang'anya ufahamu wangu, na nyang'anya mamlaka yangu, na nyang'anya mali zangu mikononi mwenu yenye mamlaka za giza, na nyang'anya kwa jina la Yesu, na nyang'anya na hatima yangu iliyokuwa imefichwa kwa hila katika jina la Yesu, na nyang'anya kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Mamlaka za giza, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia sasa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, na achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia elimu yangu, afya yangu, uzao wangu, mafanikio yangu, mali zangu, achia kwa jina la Yesu, achia
la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia sasa, achia sasa, achia sasa. Hebu waambie waachie, ambie achie. Nini ambacho ulikuwa unasumbuka hakikuwa kinakaa vizuri, waambie waachie. Achia, omba, waambie waachie. Nini kilikuwa kimenyang'anywa mikononi mwako? Waamuru waachie kwa mamlaka ya Yesu. Unayo mamlaka sasa kwa imani katika damu ya Yesu. Unayo mamlaka. Waambie waachie sasa, waambie waachie na wanaachia. Sema nao. Sema nao hata kama kwa macho ya nyama hawaoni na mtaji wako, waambie waachie sasa. Ni saa ya kufanikiwa kwako, ni saa ya kuchipuka, ni saa ya kuwa huru katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu. Leo usiache kuomba. Waambie waachie. Wewe omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Yesu amesema na lote mlifanyia kwa jina la Yesu. Nimechoka kila ninapopata naye. Nitamwachilia, nachoka sana, namwangaikia sana, nachoka. Sio utamwachia ni sasa hivi. Agizo ni kuondoka sasa hivi, sio kesho au baadaye. Nahangaika sana. Unatafuta nini? Hautaki ende. Kwa nini? Nataka niwe tajiri peke yangu kwetu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo unajua kwamba wewe unajua kwamba ameitiwa kufanikiwa. Unaamini ameitiwa kufanikiwa. Atafanikiwa. Kufanikiwa kule kuna kuja. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ndani yako. Endelea kuomba ndani yako, endelea kuomba, endelea kuomba. Wakusujudie wewe na kuomba, endelea kuomba kwa habari ya mambo yako. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa imani. Ujue Yesu anatabika kwa ajili yako. Unasema endelea kuomba, endelea kuomba. Mwamini Yesu katika mambo yako. Mtu amegharamiwa kwa mauti ya Kristo, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo tumefahamu neema yake kwamba alikuwa maskini kwa ajili yetu, japokuwa alikuwa tajiri ili sisi tupate kwa matajiri kwa maskini wake. Huyu mtu ni tajiri kwa agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo utajiri wake hauzuriki. Haya. Umaskini na wewe uliyetumwa kusimamia umaskini na waamuru muondoke kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Asante, umeniokoa. Asante. Asante. Asante Yesu. Utaki aje?